Yes, karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi, sehemu ambayo nakupa nafasi nzuri ya kufahamu kuhusiana na masuala ya biashara, uchumi, tukichambua vizuri pia, lakini pia unakutana na wataalamu wa masuala ya digital economy. Wote hao tunawajumuisha hapa, wafanya biashara, taasisi mbalimbali za kiserikali, wachambuzi, wana uchumi unawashuhudia. Sasa nikwambie tu kwamba sekta ya madini kwa hapa kwetu nchini Tanzania bwana, imekuwa moja ya sekta muhimu sana ambako inachangia mpaka 9 mpaka 11 ya pato la taifa, kwa maana kwamba GDP huku ikishuhudiwa kupanda kutoka katika 4% za miaka iliyopita. Na sio hivyo tu, sekta ya madini vile vile ilitajwa katika ripoti ile ya kuingia mwaka 2000 na kutoka 25 kwenda 26 kwa ni moja ya sekta ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa mpaka 50% ya mapato ya mauzo ya nje ya nchi. Sawa bwana yani ukiangalia kwenye exports ya Tanzania mpaka 50% basi ni masuala mazima ya madini. Lakini hivi karibuni tumemshuhudia waziri wa dhamana kwenye sekta ya madini akiwasilisha bajeti pale bungeni jijini Dodoma, na moja kitu ambacho amezungumza na amegusia namna ambavyo sekta ya madini ilivyopanda zaidi nchini kwetu Tanzania, ambako waziri wa madini Anthony Mavunde alisema kwamba mchango wa sekta madini kwa Tanzania katika pato la taifa umeongezeka kwa kiwango kikubwa kutoka 9.1 mwaka 2023 na kufikia 10.1 mwaka 2024. Na hata hivyo amesema kwamba hadi kufikia kipindi cha robo tatu ya mwaka 2025, kwamba Januari Septemba, wastani wa mchango sekta madini ulifikia 11.9, akibainisha pia kuna ongezeko hapo kwamba lote hilo limechangiwa na uwekezaji mzuri katika sekta hiyo ya madini. Kama hiyo haitoshi, alitanabaisha kuhusiana na swala zima la kwamba wamevuka lengo la makusanyo katika sekta madini baada ya kusanya shilingi trilioni 1.03, ambayo hii ni kufikia Machi 2026, na hii ni sawa na 114.94 ya lengo la kipindi husika. Karibu sana katika hili tunatazama swala zima la madini, kukua kwa ongezeko hilo, lakini pia asilimia hizo pengine kuna faida gani kiuchumi, lakini vile vile tunaweza tukatazama jambo gani ambalo linatakiwa kuboreshwa zaidi ili tufike sehemu nzuri. Kibiashara Zaidi. Sasa leo hii katika hili tunaungana na Dr. Hildebrand Shayo. Huyu kwanza ni mtafiti wa masuala ya uchumi, lakini pia huyu ni mwalimu na mchambuzi wa masuala ya uchumi, na yupo kwenye kada hii kwa miaka takriban 31, lakini pia huyu ni mwandishi wa vitabu vya uchumi. Asante sana Dokta kwa kuungana nasi. Shukrani sana Dokta. Karibu sana kwa mara nyingine. Tumeona ongezeko ambalo limetajwa na mheshimiwa waziri, lakini ilikuwa napitia takwimu mbalimbali zikionyesha pia ongezeko hilo mpaka 10% kutoka 9%. Hii inaleta picha gani hasa kiuchumi moja, lakini ina faida gani zaidi kwa taifa kama Tanzania ambalo linatajwa kukua zaidi? Ni kweli swala la madini nalifahamu, ukiliangalia kwenye masuala ya kodi, ukiangalia kwenye masuala ya mchango wake kwenye uchumi, na ukiangalia ni wapi tunako kwenda. Sasa umetoa ufafanuzi mzuri sana kuhusu mchango wa sekta ya madini kutoka 9.1 kufika 10.1 na sasa hivi kwenda kwa robo ya mwaka wa 2025 kufika 11.9 kama waziri mwenye dhamana alivyowasilisha bungeni. Sasa kuna masuala kama 10 hivi au ya haraka au unaweza kusema ni faida za kuwepo na sekta ya madini ambayo inatoa mchango mkubwa kwa taifa. Kitu cha kwanza ni kwamba sekta ya madini inasaidia kuongeza mapato ya serikali. Na hapa maana yake ni nini? Unapata mapato ya serikali kwa sababu kuna kodi, kitu cha kwanza. Lakini cha pili kuna mrahaba au kitu kinachoitwa royalties. Lakini cha tatu kuna ada za leseni.
ambazo zile zinazokatwa. And then cha 4 kuna mapato ya mauzo ya kwenda nje. Unapouza labda dhahabu, unapouza labda graphite, na sasa hivi tunaanza kuingia kwenye uranium, na unapouza nickel, kwa sababu kuna madini ya kimkakati au rare earth metal. Kuna madini ya kimkakati, kuna madini ya kunaita nani ya viwandani, na kuna madini ambayo ni kwa ajili ya urembo. Kama Tanzanite, ruby au alexandrite au moonlight, rhodolite, yote haya ni aina ya madini mbalimbali. Kwa hiyo waziri mwenye dhamana amezungumzia kwa upana wake sekta ya madini kwa ujumla wake. Kwa hiyo kuna hii issue ya kuongezeka kwa mapato ya serikali, kitabu cha kwanza. Lakini cha pili, sekta ya madini inatusaidia tuweze kuimarisha fedha za kigeni tunapouza nje. Kwa hiyo tunakuta tunapata fedha, na hizi zinatumika kutumika kwenye masuala mengine ya kijamii ambayo ni wajibu wa serikali. Lakini cha tatu, kuna kuwepo na kuchochea ukuaji wa viwanda. Unapokuwa na sekta madini inakuwa, kuna viwanda vinajitokeza sana sana vya kuchakata. Sasa hivi utakumbuka kwamba kule Mwanza kuna refinery moja kubwa ya serikali inaitwa RM, lakini vile vile kuna Geita kule kuna refinery nyingine ambayo inaongozwa na mwanamama mchapakazi Sara Masasi kama sikosei, lakini na Dodoma kuna refinery nyingine, na kuna nyingine wanaendelea kujitokeza kuchakata dhahabu. Na kuchakata dhahabu unaweza kupata vile vile silver. Na kuna wengine wanachakata kopa. Kwa sababu Dodoma kuna kopa, Iringa kuna kopa, na Mbeya kuna kopa, kule Sumbawanga na maeneo kama hayo. Lakini kitu kingine inasaidia kuongeza ajira, kwa sababu unapokuwa na sekta kubwa kama inakuwa, kunapatikana ajira za moja kwa moja na zile ambazo ni za kusaidia. Na hizi ajira, kuna zile ajira ambazo ni zinahitaji utaalamu wa hali ya juu, na zile ajira ambazo ni za kuendesha mitambo na vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine cha 5 ni kuvutia uwekezaji wa ndani na wa nje. Na utakumbuka sasa hivi baada ya dhahabu kuanzishwa au masoko ya madini, tuseme masoko ya kuuza madini, kwa sababu kule Arusha ni Tanzanite au Greenlight au Green Garnet. Ukienda Ruanga kuna Green Garnet, kule Mbekenyela kama adono kama unafahamu, na ukienda maeneo mengine. Kwa hiyo kuna hata ukienda Morogoro vile Morogoro kule Matombo kuna madini inaitwa spino mahenge. Kule kunapatikana spino. Na maeneo mengine. Kwa hiyo ukuaji wa masoko ya uuzaji wa madini hata kule Chunya kumewezesha kukua kwa wawekezaji. Ni juzi nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja aliwahi kuwa mbunge, ananiambia Chunya niliyoenda miaka ya nyuma imebadilika sana. Sasa hivi Chunya kuna magorofa. Kule Chunya kule kuna magorofa kule sasa hivi ambayo watu wengine wanaangalia. Unapokuwa na uchumi watu wanaanza kujenga magorofa, ina maana inakuwa na multiply effect, mnyororo ule wa thamani wa ujenzi wa vifaa vya ujenzi na vitu kama hivi. Lakini vile vile kuna kukuza miundombinu. Kwa hiyo mara nyingi migodi kupelekea ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli, ujenzi wa nyumba bora na miundombinu ya maji na hospitali na vitu kama hivyo. Then kuongezeka kwa biashara za ndani. Kwa sababu madini yanapokuwa unakuta na biashara zinajitokeza nyingi na zinakuwa kwa kasi. Lakini kitu kingine kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha kimataifa kwa biashara. Unajua kwa Arusha sasa hivi ule mji, ile jiji linajulikana kwa ajili ya Tanzanite. Tanzanite ambayo inapatikana Tanzania pekee duniani. Of course kuna watu wanajifanya kujaribu kuigaiga kwa maana ya kutengeneza kitu kinachoitwa synthetic precious metal, lakini kwa Tanzanite imeshindikana. Kwa diamond ambazo zinatoka Mwadui na maeneo mengine kule Kahama huko duniani teknolojia imeweza kuzalisha almasi za viwandani, lakini kwa Tanzanite imeshindikana. Kwa hiyo kuna kukua kwa sekta hiyo, lakini vile vile kwa hiyo unakuwa na kitovu, lakini vile vile kuna kuchochea ukuaji wa sekta ya fedha. Kwa sababu sekta madini inavyokuwa, mitaji inaingia mingi na fedha zinabakia ndani kwa kuwepo kwa masoko ya uzaji wa madini ndani ya taifa, unakuta inasaidia kukua kwa sekta ya fedha Tanzania. Biashara zaidi. Yes, sasa Dr. niko natamani kupata uchambuzi wako zaidi kwenye hili ambalo unatoka kulizungumza, umefafanua vizuri kwamba
kuna masuala ya kuongeza thamani madini na vitu kama hivyo. Nataka mawili, moja kwenye uongezaji thamani wa madini, nini tunapaswa kufanya Tanzania? Moja. Mbili, umegusia viwanda, tuwe na viwanda hapa vya kuchakata. Ni kwa namna gani viwanda hivi vinaweza kuwa game changer? Kwa sababu Tanzania tuna madini ya aina nyingi. Tuna madini ya kimkakati ambayo sasa hivi ndio yanagombaniwa duniani au wanazita rare earth metal. Ziko Morogoro, ziko Mbeya, ziko Kagera, ziko Tanga na ziko Pwani na kule Mtwara. Lakini vile vile kuna madini ya viwandani ambapo sasa hivi kwa mfano hapa Lindi, kama umewahi kutembelea kwa Lindi, kuna eneo linaitwa Hoteli 3 au njia ya kwenda Ruangwa, kule kunapatikana gypsum. Gypsum ile inatumika kwenye moja ya madini yanayotumika katika utengenezaji wa cement, na ndio maana Dangote kule kusini anaitumia na gypsum ya kule na ya Makanya, sababu na Tanzania ile maeneo yanapatikana gypsum yako mawili, kuna ya Lindi na ya Makanya, lakini na sehemu nyingine kule kama Monduli. Gypsum ya Lindi ni nzuri sana kwa sababu mbali na kutumika kwenye cement, ndio inatumika kwenye hizi boards ambazo za kupaua nyumba, za kufanya nakshi na vitu kama hivi. Kwa hiyo tukiweza kuongezea thamani, tutaanza kuuza sasa gypsum powder badala ya kupeleka tu yale mawe kwa sababu gypsum, la sijui kama unaifahamu, ni miamba aina fulani. Baada ya kuchakata tu kuchukua sehemu ya kutengeneza sementi, wanaitengeneza, wanapata gypsum powder. Hapa siku za nyuma pia Morogoro wameanza kufanya hiyo. Siku za nyuma tulikuwa tuna import, lakini sasa hivi Tanzania tunaanza kuuza nje gypsum powder. Kwa hiyo na kutengeneza hayo vitu vya kufanyia nakshi, urembo, na ni biashara nzuri kwa sababu itatengeneza ajira, itatoa uwezo wa kulipa kodi, na unaweza hata ukaanza kufundisha wataalamu wetu shuleni. Lakini vile vile kwenye issue ya vitu vya thamani ni kutengeneza uchakataji zaidi, kutengeneza hizi pete, reni, kwa sababu ni biashara ambayo inakuwa kuendana na mahitaji ya vizazi vipya. Kwa hiyo tukiweza kuongeza thamani, na kwenye dhahabu, badala ya kuanza kuuza tu dhahabu kama raw au kuipeleka kwenye bullion ambayo inatumika kama reserve, tunaweza kutengeneza vitu kama pete, chain, kwa sababu pete kama hizi ambazo tunavaa watu wengi sana wakioa siku hizo wanavaa pete za harusi za dhahabu. Sasa I don't know kama watu wengi wanafahamu dhahabu ni dhahabu, lakini kuna purity yake. Kuna 19 carats, kuna 20 carats, kuna 22 carats, kuna 23 carats. Sasa utengenezaji wa vitu vya thamani vya chain, mikufu, pete, mabangili, tukianza kutengeneza hivyo, mbali na kuongezea thamani tu, tunapata kodi nzuri, tunatengeneza ajira, tunatengeneza wataalamu ambao wanaweza wakashiriki katika kuongeza thamani. Kwa hiyo uongezaji wa thamani utaleta tija na ule mnyororo mzima wa kutoka kwenye uzalishaji, tuongeza thamani, na tunauza vitu ambavyo vinakubalika kidunia. Yani na tayari mshafanya nini wenyewe ndani huko hapo. Lakini umezungumza issue ya viwanda. Viwanda nategemea ni viwanda vya nini? Kuna viwanda ambavyo kitu kama gari lina component nyingi. Sasa sisi tunaweza tukajikita kutengeneza battery za magari. Badala ya kuchimba graphite na kuipeleka sokoni, graphite makampuni labda yameandikishwa kwenye soko la hisa la Australia mfano, au la London, au la New York, au la Hong Kong. Sasa wale wenye badala ya kuchimba ile na kupeleka kuuzwa kama raw material, tunaichakata hapa. Kwa hiyo tutapata ajira zaidi, tutatengeneza wataalamu, fedha za kigeni, na tutauza bidhaa zile dunia nzima, kwa sababu ni vitu ambavyo tunaelekea huko. Hata ya mambo ya solar pan, kwa sababu tuna madini ya kimkakati, tuna rare earth metal, tuna niobium, yote haya tukianza kutengeneza viwanda na nickel, tutaweza kuongezea thamani, na hiyo itatupa sisi nafasi nzuri ya kuwa na diplomasia ya kibiashara duniani na kufanya Tanzania kitovu cha uzalishaji kibiashara zaidi. Kukua kama hivi kwa swala zima la madini, yani mapato kuongezeka upande huo, lakini GDP ikichangia kwa kiasi kikubwa, natamani kujua kwenye uchumi wa mwananchi kunaingiaje, na yenyewe kuna kukua moja kwa moja baada ya shughuli za uchimbaji kuanza kukua.
watu walipata vipato. Unaweza kuona upatikanaji wa vipato vile umekuwa transformed kuingia kwenye ujenzi wa nyumba bora, barabara, shule, dispensary na maeneo ya biashara. Sasa unapokuwa kwenye mnyororo huo, watu wanapata vipato kwa sababu watu wanafanya biashara. Na kitu kingine unaweza kusema ajira ndio tunapata ajira, lakini mtu ananufaika vipi? Serikali inavyopata fedha kutokana na mauzo ya bidhaa hizo ambazo nimezitaja pale mwanzoni, kodi, leseni, royalty na vitu kama hivyo, zinaenda kuboresha zile mambo ya kijamii. Shule zinakuwa karibu, dispensary zinakuwa karibu, hospitali zinakuwa karibu, muda ambao na usambazaji wa maji. Muda ambao ungetumia kwenda kutafuta maji unakuwa umepungua. Watoto wanapata muda wa kusoma. Kwa hiyo unaweza usione zile fedha ndani ya mfuko wako direct kwa sababu umepata ajira, lakini zile huduma za kijamii zinazowekwa na serikali zinasaidia kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo kwa hilo lazima tuipe kongole serikali kwa kusimamia vizuri, na kama alivyozungumza Mheshimiwa Mavunde juzi ni kwamba tukijipanga vizuri Tanzania tutatoka. Ndio maana Tanzania watu wanaenyemelea na wanajaribu kunyemelea kwa namna mbalimbali ambayo mimi naita ni kama vita vya kiuchumi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba tulipata uhuru wa kisiasa, lakini kuna uhuru mwingine Mwalimu Nyerere marehemu alikuwa anasema kuna uhuru wa kiuchumi. Tukiweza kupata uhuru wa kiuchumi, then tutakuwa washindani katika soko la dunia na tunaweza tukawa na maamuzi kama taifa. Maswali yangu mawili ya kumalizia, Dokta. La kwanza, unapozungumza madini, watu wengi wanaamini ni wawekezaji. Unaiona nafasi wafanya biashara kwenye hili? Moja. Mbili, la kumalizia, unaiona wapi Tanzania baada ya miaka kadhaa kwa takwimu hizi ambazo tunapewa sasa hivi kwamba imekuwa sekta muhimu zaidi kiuchumi? Madini siku za nyuma watu walikuwa wanafikiria ni watu wa nje. Lakini siku zinavyozidi kwenda utakubaliana na mimi kwamba kwa mfano kule Morogoro nilikozungumza kuhusu uchimbaji wa madini aina spino, madini fulani yanaitwa spino. Wachimbaji wa kule wengi ni wazawa. Ukienda kule Makongoros huko Chunya huko kwenye dhahabu, by the way kituo cha kwanza cha polisi kilijengwa Machunya kwa ajili ya kulinda maslahi ya uchimbaji wa dhahabu miaka hiyo, ni wazawa. Ukija Mererani ukiangalia ile kampuni ilikuwa imeingia na kabla ukuta hujajengwa, wachimbaji wengi kule walikuwa ni wazawa. Ukienda Longido kule kuna uchimbaji wa rubi, ni wazawa. Ukienda huko nikutaja Likombe, Lindi, Liwale, baada kutoka kule farm 117 na Chungwe ya kwa mbele, ni wazawa. Kwa hiyo uongezekaji wa wachimbaji wa wazawa umeongezeka sana. Hata hapa Ruangwa, nimetaja issue ya gypsum. Mchimbaji mkubwa anayeolisha kiwanda cha Dangote gypsum ni mzawa. Mzee mmoja sitaki kumtaja jina, lakini ni mzawa. Nimeshawahi kukaa naye, nimeongea naye na ndiye alinipeleka kwenda kutembelea maeneo yake huko. Kwa hiyo ni wazawa wamepata fursa kubwa sana, na ndio maana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana anasema sasa hivi kuna haja sasa ya kuwawezesha zaidi wachimbaji wadogo. Tunapozungumza wachimbaji wadogo hapa ni wazawa vijana ambao wanaingia, na ningefurahi zaidi tungeweza tukawa na mpango wa kuwafanya na watoto wa kike nao waingie kwenye mnyororo. Yaani wasiingie tu katika eneo fulani, wanao waweze kumiliki mashimo, waweze kumiliki mitambo, waweze kumiliki makampuni ya usafirishaji yanayohusiana na masuala ya madini. Kwa hiyo tutakuwa tumewawezesha kibiashara zaidi. Mimi nimepata bahati ya kukaa vipindi vyote vya marais, Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli, na sasa hivi tuko chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sera ambazo zimewekwa zikiwekwa, amani ambayo tumeendelea kuijenga, mshikamano wetu na muungano wetu wa sisi na Zanzibar, tukiendelea na msisitizo huu naiona Tanzania ambayo itakuwa na manufaa sana kwa vizazi vijavyo. Kwanza itafanya Watanzania watembee kifua mbele, kwa sababu wanaweza wakajiamini kwamba ule Utanzania. Unajua kwa mfano kutoka hapa kwenda South Africa, wakikuona kwanza una passport ya Tanzania unaheshimika.
Au umevaa ile kama anayovaa ule waziri mkuu anapenda kuvaa scarf ya Tanzania. Unajua mimi nilikuwa Ujerumani, nilikuwa nimevaa scarf ya Kitanzania. Niko hotelini, akatokea jamaa mmoja akaniambia, bana mimi nikaa Tanzania, nilikuwa nakaa Mikocheni, nilikuwa nauza mitumba. Tanzania ni nchi yenu ya amani, naipenda sana Tanzania, na nilirekodi clip. Kwa hiyo unaona Tanzania ambayo ni inaheshimika, na Tanzania ambayo inajiamini na inaweza katoa maamuzi. Ndio maana hatuingiliwi kiovyo ovyo. Na kwa hiyo Tanzania ambayo naiona ya vijana ambao tunawatengenezea ni Tanzania ambayo inaenda kuwa imejengwa kwenye mwamba, haijajengwa kwenye mchanga. Sio, unanielewa? Hata kwa maandiko, hata kwenye maandiko umesoma seminari. Nyumba iliyojengwa kwenye mwamba bana inadumu. Hata upepo ukija nyumba haiterereki. Kwa hiyo Tanzania ambayo tunaijenga kwa miaka ijayo, tukiendelea na sera hizi zetu na mshikamano wetu na umoja wetu, tutakuwa tumefika mbali sana. Kibiashara zaidi. Safi sana. Ningechakachua jambo hapo, ningekwambia bwana, kama vile alivyoambiwa Petro, kwenye wewe ni mwamba, lakini ngoja tuiache tu hapo. Nikushukuru sana Dr. Mtazamaji wetu, umesikia uchambuzi kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya uchumi, mwandishi wa vitabu vya uchumi, mwana utafiti wa masuala ya uchumi, lakini pia mkufunzi wa uchumi. Ukiangalia amekaa kwenye kada hiyo kwa takriban miaka 31. Tumepata kufahamu hasa faida ziko kwa namna gani kiuchumi, lakini wakati zinatajwa takwimu kukua kwa upande huo wa madini, vipi hasa uchumi kama taifa la Tanzania, ametuambia pia tunajiona wapi. Lakini wewe mfanya biashara, kwa namna gani unaweza kuingia hapo, ama kwa namna gani pia wazao wanaweza kunufaika zaidi, ametuchambulia kwa jicho lake la kichambuzi. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wote. Langu jina ni John Lawrence Rupokela. Chukua hii, kuwe na fursa hata kwa wakina mama, wanawake, kuweza kumiliki kampuni za madini, kuingia kwenye masuala ya usafirishaji na mambo mengineyo mengi, iwe kama sehemu ya fursa. Si maneno yangu, nimechukua kwa Dr. mchambuzi. Asante, mpaka wakati mwingine. Hii ni Kibiashara Zaidi. Super Breakfast. Kibiashara Zaidi. Huyo anasema anaitwa Dismas Jacob kutokea Kwimba, Mwanza, anasema na wafuata